Hello, guys. Say hi to them. Hi. It's Benzbenzil again, and welcome to my YouTube channel. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel and tap on Kwamenya Ntora TV. Finyako kandengele kam black. Kalie tre. Ndo tupe yo subscription yako. So hapo unaona tunaelekea mati na sister yangu. Na acha tuelezee wanabebanga mitungi hati huku sababu mimi sioni gari ya kubeba, sioni ile zile zingine zinabebanga. Ni yeye tu anaenda na mtungi. Mimi mtu anabeba mtungi. Kama wewe ni mbona tau, wewe unaonekana ni mbona tau. Mtu anabeba mtungi, alafu anabeba kitu ya kubebea. Sasa ukienda ukitega ile maji uchote ile maji. Sasa unachukua kamba, unaekelea kwa mtungi, alafu unabeba. Na hautatoka ama si kichwa itapasuka ama. Huwa tochoka sana. Ni kukosa la kufanya mwanangu. Na ukiekelea kwa kichwa hapo basi si kichwa itafinyuliwa sana alafu uanze kuhisi uchungu hivi ama sana ukiwekelea kwa kichwa sana hiyo kichwa itauma ukienda ukiwekelea chini hivi wasikia kichwa kama inatoka inatoka aje kwani inatoka ile umbongo yani inatoka umbongo yani ikitoka umbongo si wafa kakangu wafa lakini ushaisikia mtu ametoka na umbongo mimi sisikia Sasa leo ndio mara ya kwanza utapata hiyo. Unatoka na umbongo. Na alafu sasa ukichoka unachokanga aje apart from hiyo sasa kwenda ukicho inaanzia kuuma. Na ukichoka sasa alafu upande wa roho inaweza kuwa inadunda kweli. Sina ndunda sana inadunda. Inadunda aje? Et roho inadunda? Tu. Alafu ukidunda hivyo. Ikiduta hivyo, ukiwa unachoka sasa inaduda haraka haraka hivyo. Inaenda bio sana. Alafu mbio like vyenye hautaishika ama vyenye itasimama. Hiyo huwezi ishika. Wewe ndio utataka uitulize peke yako. Thank you so much. This is my sister. Do look alike or what wanatuambiaje? Wow, thank you. Aya, waambie watu wa subscribe. Subscribe. Like Pensila. Then isema comment. Comment hapo chini.